Kwa majina ni Tojengo Omondi, ni mkaji wa umoja, kijana wa umoja, mzali wa umoja. So umoja yetu alikuwa na shida ya makazi. So what we did was, tukaungana kama mavijana wa mtaa. Sema, there's no need of waiting for other people to come and say, yeah. Na alikuwa na urgent need. So tukakaa pamoja, tukachukua what we had. We bought some poles, mabati. She wanted a place to stay. Like when I came, she was told to move out. Like when I had her very many months, she had not found a place to find a job. So to one of the best things to be back home, I was Juja. So I could Uku. So from here, I can be able to get some place to work. I land ilikuwa ni moja wetu, so alimwambia za kuja atengeneze for the time being. Just a semi-permanent structure until I get back on her feet. Okay. So in case kuna mtu wako pale nje pia zitakumsaidia na job. Na unaweza get in touch na sisi. Kwa sababu sisi tunashukuru sana.